sweeties, so leo tunaenda kusuka nywele ambao wengi mmekuwa mkiulizia, mmekuwa mkinitumia message ni kusuka hizi zinaitwa distressed locks, na tutaenda kuonyesha nywele ambao tunaenda kutumia, so na jinsi ambavyo unaweza kuzisuka hizi nywele. Let us get started. So tunaenda kutumia nywele ya selfie kutoka kampuni ya Darling. Kama ambavyo unaona, hii ni selfie kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba moja, I mean ni nyeusi. Kwa nini nimetumia hii? Nimechagua hii kwa sababu ya wimbi lake na kwamba iko ina ile spring curl, yani iko spring. Pia nitaenda kutumia nywele ya Passion Twist pia kutoka kampuni ya Darling, lakini hii ina rangi, lakini sio lazima utumie ya rangi. Kama hutaki ya rangi, una uwezo wa kutumia zote nyeusi au zote za rangi kulingana na rangi ambayo wewe unataka. So hatua ya kwanza nitatumia mafuta ya TCB Naturals replenishing oil kwa ajili ya kung'arisha nywele zangu. Guys, nywele zangu nilikuwa nimezikata, actually nimezipunguza, cause mimi naona ku deal na nywele ndefu na nywele fupi ni vyepesi zaidi kuliko kudili na nywele ambazo ni nyingi na ni ndefu, hasa kwa mtu ambaye anajisuka mwenyewe. So yeah, just in case na maswali juu ya nywele zangu, yeah. So cha kwanza na kata mistari, natumia kile kitana cha ncha kama ambavyo umeona, na nimechana. Hakikisha unaichana nywele inakuwa imenyooka, kisha chini kabisa unaanza nimekata vibuto ambavyo sio makubwa wala sio madogo, size ya kati. Na naanza na kusuka njia tatu, nasuka kama misuko kama hatua tatu au nne, then mbeleni naendelea kwa kusuka msokoto wa njia mbili. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekifanya, sweetheart. Kwa nini nimetumia njia mbili za kusuka? Kwa sababu inakuwa rahisi wakati wa kufumua, na mbali na hapo kwa kwanza na njia tatu, kwanza chini nashika nywele zinashikamana vizuri na zinakuwa hazifumuki, hasa kama unataka kukaa na hizo nywele mwezi hata miezi. Nakumbuka kwamba hizi nywele kadri zinavyozidi kuchakaa ndivyo zinakuwa nzuri, ili mradi tu uweze kuitunza ngozi isipate vile vidude vyeupe vyeupe. So yeah, so hakikisha unapaka mafuta ambayo haya nati na yao yameyeyuka vizuri. Unaweza ukapaka mafuta kisha ukapitisha blow dryer juu kwa juu, mafuta yeyuke yasigandamane kwenye ngozi. So naendelea kusuka hizo nini foundation au msingi sasa wa style yetu. Nimesuka njia mbili, lakini chini nimeanza na njia tatu kama hatua tatu hivi, kwa hiyo ili nywele iweze kushikamana vizuri na ili wakati wa kufumua nisipate shida, kwa sababu kumbuka kufumua njia tatu na kufumua njia mbili ni vitu viwili tofauti. So that's why nimekurahisishia kama ilivyo kawaida, na kupa hatua nyepesi na rahisi, kwa kuwa it's all about step by step na unafanya mwenyewe. So yeah. So cha kwanza nitatumia, kwangu mimi nitatumia nywele ya Passion Twist kuweka chini, nitaanza nayo. So hatua ya kwanza unaichambua hiyo nywele, hakikisha umeichambua vizuri, na unapochambua anza chini kabisa kwenye ncha ili nywele yako isijifunge iweze kuchambuka vizuri. Yeah, so nachambua zote, nachambua ile selfie na nimechambua ile Passion Twist na ninachambua hiyo selfie. Selfie itakuwa ndio juu kwa sababu nataka nywele zangu ziwe nyeusi, lakini kama unataka nywele ya rangi unaweza kutumia rasta za rangi ndio ikawa juu, lakini mimi nataka nyeusi ndio ikae juu. Na mimi nilipata ya rangi, of course nilikuwa na yani sijaamua bado. So rasta yangu ya Passion Twist ambayo ndio itakaa chini nimeikunja. Kwa mfano ikiwa imenyooka hivi, nimeikunja mara ya kwanza alafu nikaikunja mara ya pili. Kwa hiyo nimeikunja mara mbili ili niweze kupata huo urefu. Guys, kama unataka urefu kama wa kwangu, please ikunje hiyo rasta ambayo unatumia ndani. Mimi nimeikunja mara mbili. Nimekunja hiyo nywele ya Passion Twist mara mbili na utapata rasta zako zitakuwa zina uwiano, yani urefu utakuwa unalingana. Yeah. Nimetumia hizi rasta mbili kwa sababu kwanza kabisa ni laini sana, hazijifungi na pia zinaleta texture nzuri sana ukisuka hii style. Kwa kama unataka kusuka hii style na upate hii texture, please tumia hizi rasta mbili wapenzi. So nimeingiza kwa kutumia crochet, nimeingiza ile rasta yangu ambayo nimeikunja mara mbili kwenye kile kibutu changu, kisha naingiza tena hiyo ya selfie ambayo ndio itakuwa juu, itafunika hiyo ya ndani na yenyewe naingiza, lakini naikunja huko kwenye mkia ili isiweze kujifunga, ili iweze kuingia vizuri. Kumbuka umeshaingiza hiyo nywele nyingine chini, kwa hiyo kuwa makini na unapoingiza ya pili ili isiweze kufungamana. So yeah, then nitaiunganisha
selfie sijaikunja. Nimekuja kuingiza na nikaikunja ile nikishaingiza kwenye crochet. So na viriga hivyo kama ambavyo unaona, na viriga hapo chini naanza kuviriga. Unaweza kuviriga mara mbili au mara tatu kwa chini. Yaani unavyoona na viriga. Na viriga tu kawaida, lakini chini na kaza, lakini baada ya hapo nalegeza, si kazi. Kwao na viriga kwa kulegeza. Pia natumia hicho kidole cha pili kutoka kidole gumba. Na kwa kama nachota hivi rasta, lakini nakipitisha nyuma ya hiyo rasta kama ambavyo unaona, kuja nikuonyeshe tena. Kwa umeona hiyo rasta nimepeleka vile kama naenda kuviriga. Then kwa nyuma yake napitisha kidole juu, nachota kirasta kidogo ili tuweze kupata ile fluffiness, ile tuweze kupata hiyo sasa distress, muonekano wa distress, kwamba hizi hazitakiwi ziwe zile dread ambazo ziko neat, ziko zimenyoka vizuri. Hapana, ndio maana inaitwa distress lock. Kwa hiyo inabidi utengeneze mfumo wa kwamba rasta ionekane iko rough lakini ina muonekano mzuri. So na kuonyesha tena, nimepeleka kama naiviga kisha nachota rasta. Sometimes nachota nyingi, sometimes nachota nyembamba, ili mradi tu ipate muonekano fulani hivi. Kwa utaangalia kama unataka rasta nzima, msuko wako mzima uwe na hizo vi butterfly hivyo au vinywele vimesimama ambavyo ndio distress, ambavyo vinaleta muonekano wa distress, inabidi wewe unaendelea kuchotea kama ambavyo nimekuonyesha kwa kutumia kidole. Kuna wengine wanatumia dole gumba, lakini mimi kwangu naona rahisi kutumia hiki kidole cha pili ambacho kinakifuatia kidole gumba. Kwa hicho ndio ambacho nimekifanya wapenzi. Na rasta ikiishia kama hivyo, naongezea nyingine, naungia kama ambavyo unaona naishika hivyo, naendelea kuviriga. Yenyewe itajichanganya kwenye hizo nyingine na itaingiliana na itafungamana humo, haitotoka, haitochomoka. Na kumbuka unapoviriga usikaze, yani usitumie nguvu, usiukaze huo msuko. Then unatumia kidole kama hivyo, lakini unakipitisha kwa nyuma, unachota kivirasta kidogo, unakuwa kama unakinyanyua hivyo. Ukiviriga tena unachomoa kidole chako, kwa hiyo inabaki hivyo vinywele ambavyo vimesimama. Please kama hujaelewa, irudie hii video hata mara tano mara ngapi, ili mradi tu uweze kujua kile ambacho nimekifanya. Na kwenye kuviriga kama ambavyo nimekuambia, usiviige ukakaza. Ukikaza mkazo utakuwa kama ile misuko ya uzi ya zamani, inakuwa sasa haikuletei ule muonekano wa distress, na pia haikuletei, hazitotikisika, zitakuwa zimekakamaa. So tunataka nywele ambayo inatikisika, ambayo ina texture nzuri, ambayo imekaa vizuri, ina muonekano uko classic. Guys, trust me, ukisuka hii nywele unaonekana a million dollar kind of lady. Okay, so tunaendelea. Kama nilivyokuambia, nimetumia selfie na nimetumia pia passion twist. Rangi unaweza ukachagua mwenyewe, na rasta ikiishia kama hivyo unaendelea unaongeza. Lakini unazo, kwangu mimi nilizoongeza, nilikuwa naichambua ile rasta ya selfie mara mbili na gawanyisha zinakuwa piece mbili, naendelea kuongeza. Lakini kama unataka yawe manene kabisa mpaka chini, tumia kiwango kile kile, unatumia selfie moja, kipisi kizima kimoja unakuwa unashuka nacho, ikiisha unachukua kipisi kingine kizima, unaendelea kuungia mpaka unafikia mwisho. Ukifika huko mwishoni, waendelea kuviriga, endelea kuviriga, na unavyolegeza wakati wa kuiviriga, vile viwimbi vya ile selfie ndio vinatengeneza pia distress locks. Ndio maana unakuta wengine hawatumii njia ya kuacha kwa kidole, lakini wanatumia ile njia ya kulegeza tu wakati wa kuiviriga kwenye huo msuko kukaa. Wakati unakava vile unavyoviriga kukava, unakuwa haukazi. Yaani nywele inakuwa imelegea, lakini isilegee sana kiasi kwamba inakuwa inashuka. Hapana. Kwa unalegeza, yani usitumie nguvu wakati wa kuviriga. Then kikibaki kipisi kidogo cha nywele, unatumia crochet unakiingizia kwa ndani wakati wa kuviriga. Ukishaviriga mpaka mwisho, umefika sehemu sasa unataka urefu wako ndio uishie hapo. Ya, unaingizia kinywele chako ndani ya sindano yako ya crochet. Hiyo inakusaidia kwamba msuko wako unakuwa uko neat. Yani uko clear. Hauna mbwembwe mbwembwe nyingi, hauna makosa ya. Then takata ile brown ya ndani kwa sababu ilikuwa kidogo imezidi. Unavyoendelea ukivuta hivi inakuwa inazidi urefu. So hakikisha hauivuti sana wakati na ukivuta. Ukifikia urefu ambao unautaka, unaweza kukata ile brown. Ile nyeusi, kinachobaki kipisi cheusi, endelea kukiviriga. Viriga, pandisha nacho juu, kama kimefikia mwisho pandisha nacho juu. Mpaka kikibaki kipisi kidogo, kama hakijajiviriga, kikibaki kipisi kidogo, ingizia ndani ya huo msuko ili iweze kukaza, isiweze kuachia na kuchomoka hizo rasta zako, especially sehemu ya mikia. Then ukimaliza unapekecha, inakuwa inaingiliana.
na unakata sehemu ambayo imezidi kama hivi ambavyo naonyesha wapenzi. So hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya, then utapekecha. Sometimes za kwangu kidogo unakuta brown imetokeza kidogo, mimi kwangu naona it's yani ni kitu kizuri, napenda hivyo. So kama wewe hupendi hivyo, unaweza kaa unaviriga unaongezea rasta ili kukava kote. Mimi na nitaka vi brown kwa mbali sana vionekane, yani kwa mbali sana. Na unaweza pia ukachanganya rangi chini ukaweka rangi tofauti. So nakuonyesha tena hapa. Umeona? Napeleka kwanza kama na viriga, then napitisha kidole kwa nyuma na chota hiyo rasta, then nikiviriga tena nachomoa kidole kama hivyo. So naenda kama na viriga kama hivyo. Then napitisha kidole kwa juu. Then na viriga, napitisha hiyo rasta naipitisha kwa chini ili isifungamane na ile ya kwenye kidole, then nachomoa kwenye kidole, nachomoa kidole then naendelea. Kwa hiyo unaweza kwa una viriga mara mbili au mara tatu, unafanya hiyo style ya kuchomoa, ya kupitisha nini, kuchota nywele na kidole. Kwa hiyo inakuwa ni vile vi butterfly au vinywele vivyosimama ambao vinatengeneza huo muonekano wa distress vinakuwa vimepanga, yani vimepishana kidogo. Au kama unataka iwe mwanzo mpaka mwisho, unafanya mwanzo mpaka mwisho hiyo ya kuchota na kidole. Na njia nyingine kama nilivyokuambia, kama utaweza kucontrol mkono wako wakati wa kuviriga, unaweza kuviriga hivi hivi, lakini mimi naona njia ya kidole inatengeneza hivyo vi butterflies, hivyo vinywele ambavyo vina hizo nywele. Wengine wanaita butterfly locks, wengine wanaita distress locks. Then kimkia kikibaki kama ambavyo nimekuambia mwishoni, unatumia sindano unakiingiza ndani ya msuko ili nywele isiweze kuachia, isiachie actually. Tunataka ikaze vizuri na ukae nazo muda mrefu. Guys, trust me, hii nywele inavyozidi kuchakaa ndivyo inavyozidi kuwa nzuri, kwa sababu nywele zinazidi kusimama, zinaonekana zile yani inakupa texture fulani hivi. Na believe me, sidhani kama kuna nywele nyingine ambayo ni nzuri ambayo unaweza kutumia kupata hii texture, kwa sababu selfie ni laini, alafu wimbi lake ukiwa unaviriga yani zinatengeneza texture fulani hivi ambayo iko soft. Then mwishoni kama nilivyokuambia, unapekecha, ukimaliza unaipekecha, unapopekecha unaisawazisha na pia nywele zinakuwa zinashikamana vizuri. So huo ndio muonekano wetu wa leo, guys. Kama sijapendeza, comment down below, but I know hakuna mtu atakaye comment sijapendeza. So hizo ndio distress locks kwa kutumia selfie na passion twist. So hizo ndio rasta ambazo unatakiwa kununua na kufanyia hii style, na utapata huu muonekano wapenzi. Na yeah, nunua accessories kwa wauza urembo. Jamani, Kariakoo, hizi za kwangu nimenunua buku hivi vya urembo, napata kwenye pakti. Yeah, then nimelaza hivyo vya malaika. Unaweza kutumia zile edge control ambazo nimekuonyesha. Kuna za mega growth nzuri sana, tumia guys. Yeah, edge control au yeah gel yoyote ambayo uko nayo. Yeah, so thanks for watching, sweethearts. Video nyingi nzuri zinakuja, makeup ya hii video pia nitaipost hapa, so stay tuned and I love you so much. Tukutane Instagram for more pictures and bye. Msisahau kusubscribe pia mliopo kwenye group, tuendelee na ambao hamko, please join the group and I love you so much and bye. I tried to reach out.